Soma kwa nguvu. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Bwana asifiwe. Now it's not enough to be willing. Now it's not enough to be willing. Praise God. Point number 1, the benefit of obedience. You must obey divine instruction. Nimesema nini? Inasema nini? You must do what? Kwa Kiswahili nini? Sitaendelea mpaka wenyewe mjikalimanie. Kwa Kiswahili ni nini? Pati, kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili ni nini? Simame. Tayari ushaanguka. Simama. Inasema nini? Ongea. Kuna mtu hapa anakutongoza ndio uongee. Ongea. Ongea kwa nguvu. Bwana asifiwe. You must obey a divine instruction. Say amen. You must obey a divine instruction. That's the benefit of obedience. Lazima utii maagizo ya kiroho. Bwana asifiwe. Number 2, the benefit of obedience. Obedience qualifies you to enjoy the kingdom, prosperity on the earth. Kiswahili nasema nini? Kwa Kiswahili nasema nini? Sina mkalimani hapa. Haya, waambia mwenzako kwa Kiswahili inamaanisha nini? Shida si yangu, ni shida mahali ambapo mlianzia kanisa. Sitaendelea. Kwa Kiswahili nasema nini? Wewe si ni mwalimu? Simama. Obedience qualifies you to enjoy the kingdom, prosperity on the earth. Kutii na kufanya kazi upenda. Job 36 verse 11. Job 36 verse 11. Simama. Job 36 verse 11. Aliyepata nisomee. Job 36 verse 11. The benefits of obedience. Obedience qualifies you to enjoy the kingdom, prosperity on the earth. If they hearken and save him, they complete their Tenda kama uwezi soma upe mwingine. If they hearken and save Job 36 verse 11. Niyo ndo nasoma. Soma. If they hearken and save him, they complete their days in prosperity. Kiswahili nani aliyepata Kiswahili anisomee? Kama wakisikia na kumtumikia. Kama wakisikia na kumtumikia. Kusikia na kumtumikia. Bwana asifiwe. That means kama wewe ni asha
Praise God. You cannot serve God kama hujamtii. You must be obedient. Hauwezi kuwa kiongozi wa wazee hapa. Wewe ni kiongozi na huwezi kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Watapisha siku zao katika kufanikiwa. Na miaka yao katika furaha. Amen. Nataka kila mtu asome hapa elewe. Soma Biblia yako. 1 2 3 let's go. Everybody should read. Kila mtu asome Biblia yake. Kila mtu soma Biblia yako. Tunaenda kufanya harambee ya kununua Biblia hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, obedient qualify you to enjoy the kingdom prosperity of the earth. Inasema if they obey and serve him. If they obey and serve him. Meaning, obedience comes before serving. Bwana Yesu asifiwe. Shout a big amen. Obedience comes before serving. Obedience comes before you serve. Nyenyekea, tii kwanza. Hauwezi kuwa hapa Aisha na una utiifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Obedience comes before yourself. It comes before you serve. Obedience comes before you serve as an usher. Mimi nitaongea hata kama hujui kuandika kuelewa Kizungu, wewe andika tu vitu yako, sitakalimani, muende mkalimanie nyumbani. Mtu wa Mungu aseme amen. Obedience comes before you become a praise and worship leader. It comes before you be a minister of God. Bwana asifiwe. Obedience comes before you be a pastor. Bwana asifiwe. Are we together? Obedience comes before you be a security person. You must obey. Lazima utii. Lazima utii. Shema amen. Are we together? Mtu wa Mungu aseme amen. Uliza mwenzako mpaka hapo maandika nini? Angalia chenye maandika. I cannot serve God kama siwezi kuobey. Siwezi kumtii. I must obey God. Ukiwa kiongozi wa ushirika, ukiwa kiongozi wowote mahali fulani, you must obey God. Anasema when you obey God, you enjoy the kingdom and prosperity of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtii Mungu, utaenjoy mema ya dunia. Utakula vitu vya dunia. Utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa tajiri. Hata ufunge 120 years. Hata ufunge 100 and usijui what days. Kuna mwingine atatoka nyuma, atafunga siku moja peke yake. Sema amen. Na Mungu atasikia maombi yake. Why? Kwa sababu amemtii Mungu. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So obedience, it comes before you become. Obey God. Wewe mtii Mungu. Kabla haujakuwa praise and worship, kabla hujacheza keyboard, kabla hujakuwa usher,
kabla hujakuwa pastor, kabla hujakuwa mama kanisa, kabla hujakuwa mke wa mchungaji. Unajua wake wachungaji ndio wanasumbuanga. Bwana sifiwe. You must obey God first. Say amen. You must begin from the grace of obedience. Mtu wa Mungu aseme amen. Anasema if you obey, you will eat, you will enjoy the kingdom of the earth. You will enjoy the kingdom prosperity of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasure. Sikia, but it begin with obedience. Tii Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwalimu wa Sunday school, ukiwa kiongozi wa youth, ukiwa kiongozi wa mama, sema amen. Before you serve, obey first. Are we talking? Before you serve, obey first. Kabla haujamtumikia, sema amen. We tii kwanza. Nyenyekea. Sijui watoto wapo wananyenyekea. Ni kubeba watu tu kwa moyo. Wewe sasa umeokoka, unafunga na kuomba, unabeba watu kwa moyo kuanzia Januari mpaka Disemba. So, gonga mwenzako mwambie waachilia vitu vingine. Vitakukwaza bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi I don't like, wakati niliokoka, I don't like wale watu ambao wali-celebrate jana Valentine. Unastahili ukuje hapa nikutubisha, because Valentine is a demonic. Kama ulinuliwa maua, sikia, kama ulinuliwa maua ulifanyia kila hiyo maua itaisha. Bwana siwe. Maua itaisha na mangumi ndio zitainuka. Watoto wangu ambaye mko hapa, vitu vya Valentine muache. Valentine ya washarati. I'm sorry to say that. Ukiona mtu anaangalia kando, ni yeye ndio unaongelea hiyo kitu. Na ukuja ni kwa Rose, ukisoma kuanzia Genesis mpaka Revelation, hakuna mahali Biblia imeongelea juu ya Valentine. Hata kama iko, kwa nini mtu alifika mahali akasema tarehe 14 February? Bwana asifiwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Every time you obey God, mtu wa Mungu aseme amen. God qualify you to enjoy the kingdom of this earth. Wakati wowote unamtii Mungu ama unajinyenyekesha mbele za Mungu, Mungu anakuinua. Na wakati ambapo anakuinua, unaenjoy vitu vya dunia. Mtu wa Mungu aseme amen. Why? Because is the owner of the gold and silver. Yeye ndio mwenye pesa na dhahabu na kila kitu. Tingisha mwenzako mwambie nyenyekea mbele za Mungu. Mtu wa Mungu aseme amen. He is the owner of everything. He owns everything. Yeye ameshikilia kila kitu. Hiyo ndoa yako ako nayo, hiyo pesa ako nazo, hiyo watoto ako nayo, hiyo mali ako nayo. Mbona nimeongelea mambo na Valentine watu wamekunja uso? Is a demonic. Geukia mwenzako mwambie wachana na vitu vya Valentine wewe. Biblia inaongelea kupenda kila wakati, every day. Si ndio? Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema and everything on this face of the earth you will enjoy. The gold and silver, sema amen, belongs to Jesus. Obey. Wewe tii. The benefit of obedience. Wewe tii mbele za Mungu, Baba atafungua njia. Sema amen.
Baba atafungua njia. Hawezi kuwa pastor kama hujatii. Hawezi kuwa engineer kama hujatii. Hawezi kuwa kiongozi wa mama kama hujatii. Praise God. Anasema ukitii, sema amen, atafungua milango zako. Mtu wa Mungu aseme amen. Anasema the treasure that is in this world belongs to him. Hazina zote ambazo ziko katika dunia hii ni zake. Wewe tii na utaona mkono wa Mungu. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi cheza keyboard kama hujatii Mungu. You will be stuck. You cannot lead people kama hujatii Mungu. Utaimba vitu vyako maembe. Mtu wa Mungu aseme amen. Tii kwanza. Hizi vitu zingine zote zitakuja baadaye. Mtu wa Mungu aseme amen. Biblia inasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza na hizi vitu vyote vitafanya nini? Utaongezewa. Geukia mwenzako mwambie tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Geukia mwenzako mwambie tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipotii huyo Asha, usipotii huyo mwenye anatembea, sema amen. Hata ukisema unatii Mungu, hata sikia maombi yako na hata jibu. Mtu wa Mungu aseme amen. 1 Samuel chapter 2 verse 6 to 7. 1 Samuel chapter 2 verse 6 to 7. 1 Samuel. Wa Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 6 to 7. Inasema nini? Nisomee hapo. Nisomee hapo tafadhali. 1 Samuel chapter 2 verse 6 to 7. 1 Samuel chapter 2 verse 6 to 7. Inasema nini? Your microphone iko on hivyo. Bwana huua, naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. 7. Bwana Sikia. Ati amesema Bwana hufanya nini? Soma Biblia yako. Ati Bwana hufanya nini? Come on, soma Biblia. Ongea juu bwana. Ati Bwana hufanya nini? Alafu anafanya nini? Soma Biblia yako, ninataka ujue kumbe Mungu anaweza ua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 7. Bwana hufarikisha Bwana hufura. The Lord kills and bring to life. Inasema, ina maana kwamba Mungu anaweza kuua, sema amen, tena analeta uhai. The Lord can kill. Praise God. So kama Mungu anaweza kuua, he's a killer. Mimi ndio naongea? Wewe mimi ndio naongea? Soma Biblia yako uelewe, Mungu anaweza kukuua wewe. Na anaweza kukuua kama wewe hauwezi kutii. When you disobey him. Praise be to God. Amen. Are we together? The Lord kills. So he is a killer. Mtu wa Mungu aseme amen. And he say if the God is a killer, he kills. Kama Mungu yeye ni muuaji, anaweza kuua. Biblia anasema nini? God can kill you. Why? Because wewe umekosa kutii. Bwana asifiwe. And by the time God kills you, Bwana Yesu asifiwe. By the time God kills you, sema amen, you are disobedient. Wewe umekosa kumtii. 150% umekosa kutii. Mungu anaweza kukuua. He's a killer. Message ya leo si mzuri, lakini ni yako. Praise God. Amen. Shout a big amen. Amen. Ukikosa kutii, God can kill you.
50%, you are disobeying him. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema by the time God kills you, that means you are disobedient. 150% you are disobedient. So when you obey God, mtu wa Mungu aseme amen. Mungu hawezi kuua. When you obey God, Bwana Yesu asifiwe, you will be prosper, utaprosper. You will eat the fruit of this earth. Utakula matunda dunia hii. Mtu wa Mungu aseme amen. Biblia inasema the Lord kills and makes life. Si ndio? Si amesema hapo? The Lord kills and do what? And makes life. Yeye anaweza kuua tena akaregesha uzima. Come on, mtu wa Mungu aseme amen. Hapo nyuma alituua tena ameregesha uzima. Why? Mtu wa Mungu aseme amen. Kuna wale watu 5, 2, 3 walishikilia neno la Mungu. Walifunga na kuomba. That's why we are here. Pigia Yesu makofi, sema amen. God can kill. Sema amen. The Lord kills and makes life. Mtu wa Mungu aseme amen. Maisha yako inaweza haribika, lakini Mungu ukimtii na kunyenyekea na kuomba kila wakati, Bwana Yesu asifiwe, maisha yako inakuwa sawa sawa. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyuma Yesu alikuwa ametuua. Praise God. Alikuwa ametuua, lakini kwa sababu the prayer warriors, kuna watu ambao walikuwa wameamini tu Mungu, wale watu ambao walisimama na pastor, wale watu walisema kufunga na kuomba, Mungu akaona hao watu ni wanyenyekevu, wacha nirudisha uzima na uhai. That's why imesimama hapo. Usinicheze, ambia mwenzako usichezee pastor. Na kama upige makofi ndio adui hapa. Mtu wa Mungu aseme amen. He can kill and bring life. The benefit of obedience. Ndio hiyo imesimama hapo. Bwana asifiwe. Hata kama uko na mimi sema a big amen. Bwana Yesu asifiwe. So bila sema so, he had the ability to increase. Ana uwezo wa kuzidisha. Very good. Bwana asifiwe. Hata anasema pastor achengi huku, amejenga kanisa kubwa na ana washirika. Wewe ndio adui wangu wewe. Wewe ndio adui wa hili kanisa. By the way, at sponsor ni Pastor Ezekiel. But nashukuru Mungu. We can be partners with churches. Hata kuna watu wanashangaa. Unajua hapo pesa imeenda ngapi? Mtu wa Mungu aseme amen. God has ability to increase. Ana uwezo wa kuzidisha. Mtu wa Mungu aseme amen. Mali ambapo ni padogo, Yesu anaongeza. Ukiwa mwaminifu. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, atazidisha. Ama aje Benson. Atazidisha. Sisi si mafundi Roger. Sisi ni mafundi lakini tunashangaa. Mtu akakuja akaniambia, huyo mtu ni fundi kweli. Huyo mtu ni fundi kweli. Yeye ni nani? Si wewe ndio umejenga kanisa. Yaani kama hata wewe si fundi, mtu anakuambia gonga hivi. Bwana Yesu asifiwe. He has ability to increase and lengthen your years on earth. Ana uwezo wa kuzidisha na kukuongezea miaka. Ninatangaza watoto wa nyumba hii muongezewe miaka bwana. Wewe piga makofi sema amen. Kama wewe unataka kuongezewa miaka ninachukua. Wewe endelee kukaa tu hapo. Pastor ndio hali. Pastor sijui mimi nje chanje. Pastor vitu shina. Pastor moyo. Pastor inda. Pastor vitu gani sema gonjeka kwa sababu hutaki kukua hapo. Hutaki kumtii Mungu kila wakati kuanzia Monday mpaka Monday uko tu nyumbani. Na mimi nashinda hapa. Brenda bahawa hiyo. Kuna siku Brenda alitupikia omena bwana. Mtu wa Mungu aseme amen. Sio nasema hivyo nakulanga mimi sikulangi omena. Hata jana si nilikata. Bwana Yesu asifiwe. He had the ability to increase and lengthen your years on this earth. Mtu wa Mungu aseme amen. He brings down to grave and brings up. Bwana asifiwe. Anaweza kukutoa katika makaburi na kuweka hapa juu.
Anaweza kutoa katika shida. I believe tukiamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Gonga mwenzako, mwambie wacha mchezo bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Inua mikono yako, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaweza kuua tena anaweza kurudisha uhai. Waliokuua Bwana atarejesha uhai. Waliokunenea mabaya Yesu anarejesha uhai. Shakalaba. Mtu wa Mungu aseme amen. Inua mikono yako, shout big amen. Be obedient. Wewe kuwa tu mwaminifu. Toa mbele za Mungu. Geukia mwenzako mwambie toa. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie wacha kukaa na sura ya paka hapa. Hiyo sura yako ndio inazuia watu kutoa pesa. He has the ability to increase. Wewe ukilisha wafanyikazi, Baba anainua maisha yako. Wewe ukilisha watu wanafanya kazi, analeta tena chakula kwa meza. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Anakuongezea miaka. Anasema kwamba he is bring down to grave and brings up. Mtu wa Mungu aseme amen. Soma verse 7. Verse 7 nasema nini? Verse 7 nasema nini? The Lord makes poor and makes rich. The Lord has the ability to make you poor. Yeye ana uwezo wa kukufanya wewe kuwa maskini. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie umaskini wako huo ni Mungu amefanya. Ongea bwana. Mwambie umaskini wako ni Mungu amefanya. Mimi ndio naongea ama ni Biblia? Sasa ni maneno yangu, si ndio? Sasa unalia tu pastor yeye sije neema yake ilienda wapi? Pastor sije alikuwa anaomba kitambo. Ni wewe mwenyewe. Why? Because umekataa. Praise God. He has the ability to make you poor. Also has the ability to make you rich. Come on, mtu wa Mungu aseme amen. Pati yako Yesu makofi, sema hallelujah. Mtu wa Mungu aseme amen. Anasema the Lord makes you poor and makes you rich. He brings low and he exalts. Wewe kama ni maskini ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Wewe kama ni maskini sema amen. Wewe ndio umefanya Mungu amekasirika na wewe. Lakini leo ninatangaza kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Shalom. Mtu wa Mungu aseme amen. Verse 7 nasema the Lord makes poor. He also has ability to some people to become poor. Just like he has ability to make people to become rich. Bwana asifiwe. Hapo nyuma tulikuwa maskini. Sema amen. Lakini sasa sisi ni matajiri. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako, patie Yesu makofi mazuri, sema amen. Bwana asifiwe. Na ninatangaza kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Umasikini kwako uondolewe in the mighty name of Jesus. Baba akufanye uwe tajiri. Akufanye uwe tajiri. Nasema akufanye uwe tajiri. Nipate watu wawili waseme amen. Nipate watu wawili wajitabirie, sema ni mimi ni tajiri. Ona vile watu wanainua. Ani mtu of beauty yenye alifanya jana. I'm saying if you celebrated yesterday Valentine, that is a demonic. Afadhali mtu akutumie shilingi 500 akwambie pelekea mtoto shuleni, kuliko akunulie flower ikuje ikae hapo inuke vitu fulani. After hapo nabaki kuwa maskini. Uliza mwenzako ulipewa flower. Uliza huyu. Kitambo tulikuwa ngania ujinga, lakini siku hizi hakuna hiyo kitu. Tulichanuka. Maana gani uniliwa flower na una nguo ya ndani? Cheka na mwenzako, akucheka ni afya. Praise be to God. The Lord makes you poor. He also has the ability to make some people to become rich. Shatalaba. Mtu wa Mungu aseme amen. Baba anaweza fanya wewe maskini
Tena anaweza fanya wewe uwe tajiri. Mtu wa Mungu aseme amen. Kuanzia kesho nataka nione watu machakula. Mwenye ataleta ndizi, mwenye ataleta kuku, mwenye ataleta, because we need to eat. Nataka tukule. Ama je nani? Nataka tukule. Kuku, watu wako na kuku. Wewe uko na kuku, mpasa anakula hapa makabe. Itafanya na itaenda. Sasa ulete haraka. Yes. Si amesema he has ability. Si amesema he has ability. Wewe niangalie na macho ine. Wewe uko kwako unasema nileteke ukuni na hata ukupasua hapa. Anasema he has ability to make you rich and he has ability to make you poor. When you obey God. Mtu wa Mungu aseme amen. When you obey God and follow a divine direction. Mtu wa Mungu aseme amen. You will be qualified and enjoy the kingdom of prosperity. Mtu wa Mungu aseme hallelujah. Gonga mwenzako mwambie kwa jina la Yesu. Gonga mwenzako mwambie kwa jina, I'm richer than richer. Mwambie mimi ni tajiri wa matajiri. Shatala baba. Bwana asifiwe. Na tutatafuta sponsor. We are the sponsors. Tutajenga kwa jina la Yesu. Wewe. Kesho inaisha. Aha. Jamaa amekasirika. Bwana asifiwe. Hatutatafuta mfadhili. Sisi wenyewe ndio fadhili. Tutajenga na tutaendelea. Because we are the rich. Sisi ni matajiri wa Yesu. Katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Why? Because tumeabudu Mungu na tumemtii kwa Yesu. Hallelujah. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Inua mikono, siyasema mkono, inua mikono. There is a difference between mikono na mkono. Hiyo mikono yako ibarikiwe. Kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. God can make you rich and God can make you poor. He has the ability kutoa magonjwa. He has the ability hata kuponya kiwete. Ana uwezo wa kuinua maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako mwambie utoto uliisha bwana. Amen. Kesho nataka iishe hii viti ya mtu asiatoe miti. Hii hata usiku miti ya bwana yako leta hapa tujenge. Usiku. 26. Fundi amekasirika. Sema hallelujah. When you obey the instruction, that is, it will qualify you. Mtu wa Mungu aseme amen. Child of God, obey God. Geukia mwenzako mwambie obey God. Wewe ongea na mwenzako, wacha kuniangalia, mwambie tingishe, mwambie obey God. Bwana Yesu asifiwe. Obey God and we shall enjoy. Utakula vitu vya dunia hii katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Biblia inasema when you obey God and God will give you more ideas. God will give you more ideas. Watoto wa nyumba hii ninatangaza under this the grace anointing. When you obey God, wacha Mungu akupe idea nyingi. Wacha Mungu ajenge nyumba yako. Wacha Mungu asaidie watoto wako. Wacha Mungu asaidie, naongea na mtu mmoja. Watoto wako wabarikiwe. Watoto wako endelee. Nyumba yako ifanikiwe. Maovu yaondoke katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nitamtii Mungu. Patia Yesu makofi mazuri, sema amen. Hallelujah. Upper instruction is one. Just obey. When Asha obey. Praise God. Wewe ni nani? Obey Mungu. Wewe fuata instruction. Kuna benefit. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. And I want to repeat obedience many times. Mtu wa Mungu aseme amen. Why? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza funga, anaweza
kuomba na kuomba 120 years whatever, 100 and whatever, sijui 3 months, sijui 34 days. Sema amen. Lakini mtu atatoka nyuma, atafunga for 3 days again. Mtu wa Mungu aseme amen na aobei Mungu. Sote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba anajibu maombi kuliko ule mtu wa 120 na ajamwabudu Mungu, ajamwobei Mungu. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Wakati unaobei Mungu, wakati unaobei Bwana, wakati unaobei Bwana, hata kama wewe ni mdogo, wacha ukue na sauti ya mitume. Hata kama wewe haufai, wacha ukue na sauti ya mitume. Katika jina la Yesu, nipate mtu mmoja aseme amen. Bwana asifiwe. Kipawa chako kilichopotea, wacha Mungu akusaidie kirudi katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. And I want to repeat it. Nataka nirudie tena na kurudia tena na tena. Wewe nyenyekea tu mbele za Mungu. Wewe titu Mungu. Wakati unamtii Bwana, Mungu anakuinua katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Unaweza enda hata mlimani, mountain. You can go, unaweza enda mountain ukafunga na kuomba. Bwana asifiwe. There is power in teamwork. There is power in teamwork. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuna nguvu katika umoja. When we work together, Mungu vitu inakuwa easier. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda mlimani mama, ndugu, ukafunga 120 days kama wewe ni maskini. Tena ukatoka huko kama wewe ni maskini. Kwa sababu gani? Kutii. Follow instruction. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie follow instruction. Ulienda maskini, tena ukatoka huko kwa maskini. Mtu wa Mungu aseme amen. But somebody who is just fasting 3 days, amen, is better than wewe ambaye umeenda kufunga 120 days. Huyu hajatii, lakini huyu ametii. Mtu wa Mungu aseme amen. You can confess. Unaweza confess na uambie Mungu, I will continue to prosper. I will continue to prosper. May God give you grace to prosper in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Mungu akupe neema ya kuendelea. Mali ambapo ni pagumu, Mungu akupe neema ya kuendelea. Hata kama unatoka mbali, wacha Mungu akupe neema ya kuendelea kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Inua mikono yako, sema amen. Bwana asifiwe. Chochote kimefungwa na shetani, wacha Bwana aingilie kati katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu, watoto wa nyumba hii waendelee. Watoto wa nyumba hii waendelee. Watoto, geukia mwenzako mwambie wacha kuwa maembe hapa. Geukia mwenzako mwambie wacha kuwa maembe. Bwana asifiwe. Wacha kuwa maembe. Praise God. Wacha kuwa maembe. Narudia. Kama jana uli Valentine, that is a demonic things. Kama mtu alikutumia kitu kwenda choma. Kama ni pesa ni sawa tumikie. Bwana asifiwe. Sema amen. You can confess and tell God from today I'll be prosper. Nitaendelea katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. So benefit of obedience itafanya wewe ukule matunda ya injili. Itafanya wewe uendelee katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu nikuombee in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza inua kuzidi hapo katika jina la Yesu. Unaweza kuinua kuzidi hapo. Unaweza kuinua kuzidi hapo. My daughter, my child, the child of God, obey God and God will give you more ideas. Oh my God. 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 Lakini wakati unakosa kumwabudu Mungu, wakati unakosa kutii Mungu, oh my God. Biblia inasema the 10 commandments. The 10 commandments, if you keep them, oh my God, they will make you, oh God, a commander of the resources. When you keep the 10 commandments holy, oh my Father,
Oh my God. God will allow. He will make you a commander of wealth. He will make you a commander of resources. You can be serving in a certain department. Oh my God. Why? You obey God. Mtu wa Mungu aseme amen. Just obey God. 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 Anza kumzungumza na Mungu. Zungumza na Jehova. Zungumza na Bwana. Katika jina la Yesu. Zungumza na Mungu. You cannot serve God. Before you serve God, just obey. Obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Nisikie sauti ya mtu. Obedience is better than sacrifice. Shakata alabaza. My Father, my God. Obedience is better than sacrifice. My God. Obedience is better than sacrifice. Before you serve God, before you be an usher, before you be a minister of the gospel, before you be a CEO, before you be a cleaner, before you be a keyboardist, before you be a worshiper, before, oh my God, be a pastor. Oh my God, just be obey. Sijasikia sauti ya mwombezi. Obey God. Obey God is the King of the kings. Yeye ni mfalme wa wafalme katika jina la Yesu. When you keep the commandment, the 10 commandments, my God, God will declare, or God will make you a commander of the wealth, a commander of the resources katika jina la Yesu. Nipate mwombezi mmoja, my God. Inua tu sauti yako. Sijapata mtu kama wewe, sijapata mwingine. Yesu, nisaidie Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. With the capital letter, nipate sauti hapa mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata hizo microphone nisikie watu wakiomba katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, when you obey God, ukimtii Mungu, Baba hatakufanya kichwa bali si mkia. Hatafanya watoto wako endelee. Hatafanya maisha yako ifunguliwe. Hatafanya kazi yako iendelee katika jina la Yesu Kristo. My Father, atakufanya utatawala katika jina la Yesu. Nipate mtu mmoja akamwombe Bwana. Nipate mtu mmoja akamwite Yesu. Nipate mtu mmoja akamwite Mungu. Ikiwezekana omba kwa maisha yako. Watu wengine sisi ni waongo. Umeweka uongo katika ulimi. Tunadanganya ndiposa tukakule. Lakini Biblia inasema kwamba tukiabudu, tukitii na kunyenyekea. Oh my Father, my God, my Redeemer. Baba, kumbuka tu watoto wako. Kumbuke nyumba hii ya sala. Kumbuke Bwana, tumekosa kutii. Baba, tumekosa kutii. Baba, tunafanya kazi lakini hatuna utiifu. Baba, tupatie moyo wa utii Bwana. Utupe moyo wa kutii Jehova. Utupe moyo wa kunyenyekea. Utupe moyo wa kunyenyekea. Daudi akasema, Bwana niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kunyenyekea. Inua tu sauti yako, inua tu sauti yako. Mwambie Bwana, nipe moyo wa kunyenyekea. Wanaume, nipe moyo wa kunyenyekea. Wamama, nipe moyo wa kunyenyekea. Wazee, tupe moyo wa kunyenyekea. Vijana, tupe moyo wa kunyenyekea katika jina la Yesu Kristo. Baba, nipe moyo wa kunyenyekea. Nipatie moyo wa kunyenyekea. Nipate vijana wawili, nipate wamama wawili, nipate wazee wawili. Usisikilize mwenzako anasema nini. Wewe ingia katika maombi. Ambia Bwana, nipe moyo wa kunyenyekea. Baba, nipe moyo wa kunyenyekea. Asubuhi ya leo nipe moyo wa kunyenyekea. Ninasikia kuomba tu wapendwa. Umbali Mungu amenitoa. Umbali Mungu amenitoa. Yesu, nipe moyo wa kunyenyekea. Baba, nipe moyo wa kunyenyekea. Yesu, nipe moyo wa kunyenyekea. Baba, nipe moyo wa kunyenyekea. Nipe moyo wa kunyenyekea. Nipate maagizo yako. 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 Nisije Bwana nikaanguka. Nisije Bwana nikakosea. Nisije Bwana nikalemewa. Nipate kijana mmoja. Nipate mzee mmoja. Nipate mama mmoja ambaye amejazwa na Roho, ambaye amejazwa na Roho, amejazwa na mafuta
mafuta, amejazwa na vipawa, amejazwa na kibali. Ambia Bwana, ambia tu Yesu anasema ya kwamba ukinyenyekea na kutii utakula mema ya dunia, utakula mema ya dunia. Nipatie moyo wa kunyenyekea, nipatie moyo wa kunyenyekea, nipatie moyo wa kunyenyekea. Sijaona watu wakiomba, nipatie moyo wa kunyenyekea. Baba, nipatie moyo wa kunyenyekea. Yesu, nipatie moyo wa kunyenyekea, nipatie moyo wa kunyenyekea. Wapendwa, wacha tuombe, wacha tuombe kwa Bwana, wacha tuombe kwa Bwana. Nipatie hiyo moyo, nipatie hiyo moyo, nipatie hiyo moyo. Inua tu sauti yako, ambia Bwana, nipatie moyo, nipatie Yesu moyo, nipatie moyo Bwana, nipatie moyo Bwana. Moyo wa kunyenyekea, moyo wa kunyenyekea. Inua tu sauti yako katika jina la Yesu, ambia Bwana, nisaidie. Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako, inua vijana sauti, inua mama sauti. Ukielewa chenye unafanya, ukielewa chenye unataka, au ungekuwa umeketi jinsi umekaa, au ungekuwa unaangalia mwenzako, au ungekuwa umenyosha kidole chako, au ungekuwa umeweka kichwa chako chini. Ambia Bwana, ambia tu Yesu, the benefit of obedience, the benefit of obedience, you will prosper, you will enter, you will prosper. I'm willing to prosper. Ninatamani kuendelea, ninatamani kuendelea. Nipate watu wawili, watu wawili waendelee, watu wawili waendelee. Endelea kimaombi, endelea kifedha, endelea kibiashara, endelea hata kiloa, endelea tena katika jina la Yesu. Nipate moto mmoja. Oh my Father, my God. Baba, ninanyenyekea. Yesu, ninanyenyekea. Baba, wewe ni unaua. Baba, umesema ya kwamba you are the killer, you can kill and brings life. Wakati ambapo ninakosa kunyenyekea, Baba, unaweza kuua na ukarudisha afya, ukarudisha tena, ukatutoka kaburi, ukatuleta juu. Baba, tusaidie. Yesu, tusaidie kwa jina la Yesu. Watu wakaombe Bwana, maisha yako Mwokozi, maisha yangu, ndoa yangu, hata nyumba yangu Bwana. Yesu, nisaidie. Yesu, nisaidie. Nisaidie Bwana, nimekosa kunyenyekea, nimekosa kunyenyekea. Baba, tusaidie. Yesu, tusaidie. Baba, tusaidie. Shakala baba baba, shekerere, sasa, papa, rekete. My Father, Lord Jesus, wewe ni Mungu, wewe urekesho. You can bring life back, you can bring life back. Nipate wamama wawili, ikiwezekana simama kwa miguu yako. Ambia tu Bwana, nanyenyekea Yesu, nanyenyekea Bwana. Yesu, nisaidie. Yesu, nisaidie. Yesu, nisaidie. Nisaidie Bwana. Wachilia Roho wako Baba akatunyenyekeshe tena asubuhi ya leo. My Father, usituache Bwana mabwana, tunakutegemea asubuhi ya leo, tunakuhitaji Bwana. Mali miguita kanyaga, wacha tukanyenyekee. Mali mikono itagusa, wacha tukanyenyekee. Usielekezwe na mawazo ukaingia kana kiburi, usielekezwe na mawazo ukaingia kwa majivuno, usiongozwe na fikra zetu ukaenda kwa kiburi. Bwana, tusaidie Mfalme, tukawe watu wakote. Tusaidie Dadi, tuwe wanyenyekevu, tuwe wenye kote, tuwe wenye kunyenyekea, wenye kutii maagizo, wenye kutii maagizo, wenye kutii maagizo. Ukatusaidie Baba, ukatusaidie Yesu. Asipo ni wewe hatuwezi. Usaidie Bwana mabwana. Kuna mwanaume anaitwa Yesu, mwanaume. Huyo mwanaume ukimuomba anarudisha maisha yako, anarudisha ndoa yako, anarudisha biashara. Huyo ni mwanaume, huyo ni mwanaume, huyo ni mwanaume. Inua sauti yako, ambia Bwana,
hivyo vyote vile Bwana usije ukatuacha, hivyo vyote vile Bwana usije ukatuacha. Enenda pamoja nasi, ukatuongoze mkono wako wa rehema, ukatuongoze Mfalme. Iwewe tunakutegemea, iwewe tunakuhitaji, iwewe tunakuhitaji. In Jesus' name. Ni wewe Yesu. Endelea. Pokea hiyo neema. Jesus. Lord, we worship you. Oh my God. God can change somebody. Oh, you are God. Mtakatifu Yesu ni wewe. Mtakatifu Bwana ni wewe. Oh Lord Jesus. Mioyo zetu zikabondeke tena asubuhi ya leo. Mioyo zetu zikati. Oh mtakatifu Yesu ni wewe. Sijaona mwanaume kama wewe Bwana. Napoliita jina lako Yesu unabadilisha. Napoliita jina lako Bwana unajibu maombi Yesu. Tumeona ukitenda Bwana. Tumeona ukitenda Yesu. Tumeona ukitenda. Oh wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Nisaidie Bwana. Nisaidie dadi. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana juu sana yote chapa yanawezekana. chapa Alipo Bwana roho inakamata. Yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana. Inua mikono yako juu. yote yanawezekana. Somebody. Alipo Bwana Dasi. yanawezekana. Yote. Yanawezekana. Yote. Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Sema yote. Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe. Bwana. Ninakupenda. Wewe. Salaba. Ni wewe Bwana, ni wewe. Nataka nisikia watu wakiabudu Mungu. Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Kuna sauti hapo ni mbaya. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, inua mikono juu. Ni wewe Yesu, ni wewe. Ni wewe Bwana, inua mikono yako. Inua mikono juu kwa Mungu. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana. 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 Ninakemea kila roho ya confusion. Katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya confusion. Nakemea kila roho ya magonjwa. Katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya mapepo. Katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya vita. Katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya masikini. Katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya mapepo. Katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya masikini. Katika jina la Yesu. Ninakemea hiyo roho. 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 Jina la Yesu. Roho ya magonjwa. Jina la Yesu. Roho ya magonjwa. Jina la Yesu. Roho ya magonjwa. Jina la Yesu. Roho ya alfa. Jina la Yesu. Roho ya pepo. Jina la Yesu. Roho ya pressure. Jina la Yesu. Yesu ngoa. Yesu ngoa. Yesu ngoa. Inua mikono juu. The mighty name of Jesus. Mimi sibatishi. Sikia. Watu wengine watachukua ujinga. But somebody God anamtoa katika grave. Is bringing back life. Amen. In Jesus mighty name. Amen. Unaweza tembea na mimi miaka 20. Oh Yesu. Lakini mmoja anakuja na anakuwa mwaminifu. Oh Yesu. Anapokea neema kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. May you receive grace to prosper. Mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Amen. Nakemea kila ndoto mbaya. Katika jina la Yesu. Damu ya ukoo. Damu ya kina babu. Damu ya kina nyanya. Damu ya kugonganisha. Nakemea leo. Nakemea leo. Nakemea leo. Nakemea leo. Rishwa. Inua juu kwa jina la Yesu. Funga macho yako. Rima katalaba. Masire bazayama. Karithimba basi. Oh my Father. Hata Yesu kuna watu walitembea na wao. Lakini kuna watu walitoka bure. Na kutangazia kwa jina la Yesu. Kama Yesu anaweza ua na yeye anaweza ua. Yes. Inamaanisha he is the killer. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anaweza ua. Ataua tu kama wewe hujakuwa mwaminifu. Yes. Ataua biashara yako. Kama wewe si mwaminifu. Yes. Ataua hiyo ndoa yako. Kama wewe si mwaminifu. Yes. Ataua kazi yako. Kama uweze kote kwa jina la Yesu. Amen. Leo ninakataa kila vita kwa nyumba hii. Vita vya wamama, vita vya wanaume, vita vya vijana, vita vya watoto kwa jina la Yesu. Rishwa. Nani yako tayari kukemea na mimi? Nani yako tayari kukemea na mimi? Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya inatoka kwa mtu. Kila ndoto mbaya ya manyoka. Baba, kwa jina la Yesu. Tunakemea nyoka. Tunakemea nyoka ambayo inavuka barabara. Inafanya vijana wetu. Vijana wanakunywa pombe. Kwa madhabahu ya pombe. Kwa madhabahu ya pombe. Tunakemea leo. Tunakemea leo. Tunakemea leo. Fire. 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 Sikia. Jina la Yesu Kristo. 3/4 watu wamejenga hii kanisa ni watu walevi. Praise God. Amen. And we are commanding them to come. In the mighty name of Jesus. Tunakemea kila madhabahu ya ulevi wa pombe. Katika jina la Yesu Kristo. Mtu anisaidie. In the mighty name of Jesus. Mtu anisaidie. Katika kila madhabahu ya ulevi. Mtu anisaidie. Tunaibomoa. Piga mikono yako haraka. Piga mikono haraka. Piga mikono haraka. Sijali ni nani. Sijali ni nani. Baba, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya pombe. Madhabahu ya pombe.
vikombe, hayo madhabahu tunakemea sasa, tunakemea sasa, tunakemea sasa, tunakemea sasa, tunakemea sasa. Fire! Fire! In the mighty name of Jesus. May God give you grace, Oh Jesus. to eat the fruit of this land. Oh, yes, Lord. My God. Hapo nyuma Mungu alituua. Why? Because we had disobeyed him. Praise God. Amen. Tulikuwa hatujatii, lakini wakati tumeanza kumtii, Bwana asifiwe, Amen. njia zimefunguka. Amen. Oh, Shantala Masaya. Kuna watu hapa wataenda kushika kitu kwa nyumba, watasema hapana, kwa sababu pastor amejinyima, hatuelewi penye pesa zimetoka. Wacha tumsaidie kwa hiyo kazi. Amen. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Amen. Your life will never remain the same again. Amen. Maisha yako haitabaki kwa jinsi ulivyo. Ninakutangazia kwa jina la Yesu. Yes. When you keep the 10 commandment holy, Baba atasaidia maisha yako. Amen. Baba atainua watoto wako. Amen. Baba will bring his life. Amen. Ataleta uponyaji. Amen. Ataleta baraka. Amen. Ipate mtu mmoja manoki aseme amen. Amen. Si Biblia imesema yeye anaweza fanya nini? Bwana asifiwe. Amen. Sikia, yeye hiyo biashara yako unaringia. Unakosa kuja kwa ibada. Mungu anaweza maliza. Mtu wa Mungu aseme amen. Amen. Huyo mke wako unaringia. Sema amen. Amen. Wakati wa kanisa unaenda kwa shangazi, baba anaweza kasirika na wewe. Anasema huyu mwanangu hataki kunitii. Siku ya Jumapili ni siku ya holi, lakini ameenda kwa makumbusho. Anaweza kukuua. He's killer. Mtu wa Mungu aseme amen. Amen. Lakini wakati ambapo tukinyenyekea, praise God. Amen. Anasema anatutoa katika makaburi. Anatuweka hapo juu. Amen. Walio wagonjwa wapone kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Gonga mwenzako mwambie sihitaji mtu wa kuniombea. Sihitaji mtu wa kuniombea. Mwambie sihitaji mtu yoyote kuniombea. Sihitaji mtu yoyote kuniombea. Nitapona wakati nitakuwa tu mwaminifu. Nitapona wakati nitakuwa tu mwaminifu. Hii microphone wakati wa kuimba ndio inakuwa juu. Wakati si wa kuimba inajifinya. Hii tabia muache. Mtu wa Mungu aseme amen. Amen. Yoyote amekanyaga mahali hapa, mwezi mmoja Mungu anajibu maombi. Amen. Na nilitangaza na Bwana amejibu. Amen. Wacha nikuombee. Yes. Baba akubariki. Amen. Inua mikono yako juu. Hata kama umetoa au hujatoa, Yes. wacha Bwana akuongezee. Amen. Wewe ulibarikiwa kitambo. Amen. Just transform your mind. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jana Bwana modali amepasa kumbe sijuangi wewe ni mzuri hivi. Sema amen. Amen. Tulishinda naye hapa. Sikumbe sijuangi wewe ni mzuri hivi. Na mimi nikamwambia kumbe sijuangi wewe unaongeanga tena. Bwana asifiwe. Amen. Waliofunga baraka yako ukiwa mwaminifu, Yes. Baba atafungua yako. Amen. Santala baba. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Kama ni kuomba omba. Amen. Kama ni kuimba imba. Amen. Kama ni kucheza kesha. Amen. Geukia mwenzako mwambie hii kiti nimekalia sitoki hapa. Ikiti nimekalia sitoki hapa. Witira hano hola shina. Just talk to your neighbor. Praise God. Amen. Just talk to your neighbor. Neighbor. Ikiti nimekalia sitoki hapa. Sasa wewe ukikaa nyumbani na tumejenga sanctuary. Praise God. Cathedral. Geukia mwenzako mwambie we have built a sanctuary. Tumejenga cathedral. Cathedral. Yes. Nasiwe. Hata wengine wanapitanga tu hapa na pikipiki wanaangalia huko. Shangaa kama mtu kako na majini. Na yeye niko na majini kweli. Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuanzia mwezi wa 8 alituua, lakini Januari tulikuwa waaminifu. Yesu atakubariki maisha yako, atabariki watoto wako, atabariki kazi ya mikono yako, Amen. maisha yako. Watu wanaenda kujenga manyumba.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Utakuwa landlord. Utakuwa landlord. Utakuwa landlord. Yes. Utakuwa landlord. Itakuwa landlord. Itapokea pesa. Itapokea pesa. Hallelujah. Hallelujah. Itakuwa landlord siku moja. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Geukia mwenzako mwambie nitakuwa landlord. Nitakuwa landlord. Mwambie nitakuwa landlord. Nitakuwa landlord. Praise God. Amen. Every month I receive money. Kila mwezi napokea pesa. Amen. Niko na manyumba 10, milango 10, kila mlango 3,500. Kwa mwezi napata 35. Amen. Yeah. Bwana asifiwe. 2026. Nasema watoto wangape? Hakuna masikini. Hakuna ufukara. Hata kama unatoka Senende. Hata kama unatoka Kabijari. Hata kama unatoka kwa Posa. Baba hata kuacha. Under my watch. Nitasimama na wewe. Nitafunga na kuomba. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Leo mwenzako mwambie kutoka kwako mbali ni baraka hii kanisa. Kutoka kwako mbali ni baraka kwa hii kanisa. Amen. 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 Utakuwa landlord. Utakuwa driver. Nitakuwa landlord. Utakuwa businessman. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie kitu bwana. Mwambie kitu bwana. Niambie kitu. Kazi ulionipa mimi ninaifanya. Kazi ulionipa mimi naifanya. Kazi ulionipa Bwana Yesu nimeifanya. Kazi ulionipa mimi naifanya. Kazi ulionipa Bwana Yesu ninaifanya. Kazi ulionipa mimi naifanya. Kazi ulionipa Bwana Yesu nimeifanya. Kazi ulionipa mimi naifanya. Kazi ulionipa Pamulondo ninaifanya. Kazi ulionipa Bwana ninaifanya. Wagonjwa wanapona kwa jina lako ninaifanya. Kazi ulionipa mimi naifanya. Wagonjwa wanapona kwa jina lako ninaifanya. Kazi ulionipa mimi nimeifanya. Kazi ulionipa mimi ninaifanya. Kazi ulionipa Bwana nimeifanya. Wagonjwa wanapona kwa jina lako ninaifanya. Kazi ulionipa mimi nimeifanya. Kazi ulionipa Baba unaifanya. Kazi ulionipa mimi nimeifanya. Waganga wakatae mimi Baba ninaifanya. Kazi ulionipa Baba nimeifanya. Wachawi wainuke mimi Baba ninaifanya. Kazi ulionipa Baba nimeifanya. Wachawi wainuke Bwana Yesu ninaifanya. Kazi ulionipa Baba nimeifanya. Kazi ulionipa kwa imani nimeifanya. Kazi ulionipa Baba nimeifanya. Oh, Mungu yu mwema. Hakika Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Hakika Mungu yu mwema. Lichendanga. Kara lichendanga. Kara kara. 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 Lichendanga.
mama na vigelegele. Twende bana. Olichendanga. Chendanga. Gara. Olichendanga. Gara. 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 Chendanga. Gara. Piga. Piga. Wewe. Wacha kusimama wewe. Ongeza tempo. Mkula. Cheza. Hapo. Tuya. Wewe. Mkula. Chendanga. Gara. Chendanga. Gara. Chendanga. Wewe. Gara. Chendanga. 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 Gara. Mkula. Wewe. Cheza. Ya. Piga. Hula. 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 Mami wanje. Papa wanje. Mami wanje. Papa wanje. Mami wanje. Papa wanje. Mami wanje. Papa wanje. Mami wanje. Ai. Hula. Shauri yako. Sema yeah. Amen. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ibada hii ambayo Bwana umeifanya. Tunapoenda kwa ibada ya pili, Yesu, tunasema ni asante. Jina lako litukuzwe na jina lako limidiwe. Bwana Yesu kasema kwamba tukitii tutakula matunda ya dunia hii. Na Bwana Yesu, kuanzia leo Bwana tunasikia sauti yako. Hatutasikia sauti ya mwanadamu. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, na sote tuseme amen. Amen. Nipate nyimbo kuleta mtoto.
Pate nyimba kuleta mtoto haraka haraka. Pate nyimba kuleta mtoto, nataka niombee mtoto kwa jina la Yesu. By saa 6 nimemaliza ibada hii. Kwa jina la Yesu nipate nyimbo. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Tusimame. Wakati mtoto analetwa kwa madhabahu tusimame. Nitamsifu Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Kitabu cha Marko 10:16 Biblia inasema, and he took them up in his arms and put hand upon them and blessed them. Bwana asifiwe. Na akawachukua akaweka katika mikono yake. Sema amen. Na akawabariki. Mtoto ni baraka kutoka mbinguni. Mtoto ni baraka kutoka mbinguni. Ukisoma kitabu cha inaitwa kitabu cha Psalms 127. Tusome Psalms 127, Psalms 127. Psalms 127 inasema 127 inasema ya kwamba chapter 3 verse 3. Verse 3, 127 verse 3 inasema, behold, the children are the heritage from the Lord, and the fruit of the womb are rewarded. Bwana asifiwe. So children are the gift from God. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sema amen. Na ni mishale, ni kama mishale kutoka kwa Mungu. So watoto ni baraka. Haijalishi unazaa namna gani, watoto ni baraka. Mtu wa Mungu aseme amen. Verse 4 inasema kwamba like arrows in the hand of the warriors. Like arrows in the hand of the warriors. So our children want youth. Inasema blessed is the man who fills the quiver with them. He shall not be put of shame when he speaks with his enemy in the gate. Bwana asifiwe. Habari yako? Unakumbuka wakati nilikuambia kwamba utazaa mtoto, utashika mimba ukanikemea? Aliniambia sasa hii ndio ushindi. Si alikuwa huyo? Nasema raundi hii hutatuweza, tuketi. Raundi hii hutaniweza, tumeweka nanga. Tumeweka raundi hii tumeweka. Sasa hii ndio ushindwe. Na raundi hii umetoa brown sana. Ametoa brown sana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Ulimnyoa nywele? Ulifanya makosa. From today ukishika mimba, praise God. Tuna madhabahu moja. Hatuko na madhabahu mawili. Leta mtoto jinsi alivyo, tumuombe ndio uende unyoe mtoto. Ukienda kupeleka mtoto wanyoe, sema amen. Na ulete hapa, utakuwa umeraise altar ya huko na hapa. That's why mtoto anafika mahali anasumbua. So leta mtoto jinsi alivyo, tumuombe, sema amen. Ndiposa yule ambao unaenda kumwambia nyanya, mama, sijui vitu gani, ndiye akuja mwekee mkono amnyoe. Bwana asifiwe. Sasa tunakemea madhabahu ya kina spirit ya watiriki. Ni msichana ama mvulana? Msichana. Uko na wasichana wangapi? 2. Na mvulana? 3. Na bado inaendelea. Geukia mwenzako mwambie kama hujazaa ni shauri yako. Safari bado. Sasa hii ndio kazi ya wachungaji. Kazi ya mchungaji ni kuleta watu katika wokovu Kristo. Ya pili ni kuzika watu, sema amen. Ya tatu ni kuombea watoto. Sasa wewe ukiweka break, nitapata wapi sadaka? Sasa leo ninajua Adasa amekuja. Adasa, leo tunakula kuku my friend. Mtu wa Mungu aseme amen. So huyu mtoto tunamuombea is the arrow, is the gift from God. Na umemleta kwa madhabahu akuwe tofauti sana na watoto wengine. Susan ako wapi? Susan ako wapi? Huyo mtoto si yako tofauti sana na wengine. Kwa sababu wale waliombewa huko, lakini wameombewa hapa. Hata Susan ndiye alikuwa ananiambia, "Pastor, sijashika." Na alienda kwa bwana yake mara kwanza na bunduki kamanda. Sasa nilikuwa naulizanga ametoroka. Bwana asifiwe.
wewe unakula hii mavitu. Hapana pastor, niko sawa. Hapana, wewe chunga. Mtu wa Mungu aseme amen. Siku moja akakuja akasema, "Pastor, unajua ni kama kiliniangukia." Akasema, "Basi, hiyo ni mzuri. Tunaombea mtoto afunguliwe. Na huyo mtoto abarikiwe. Na milango zifunguliwe. Na huyo mtoto afanye mtoke kwa rent. Kwa jina la Yesu. Hata mimi nitatoka kwa rent." Amen. Unafikiri nitajenga kanisa Kristo? Tutajenga kanisa hapo tukose kutoka kwa rent. Tutatoka kwa rent. Bwana asifiwe. Sogeukia mwenzako mwambie tabia kukaa nyumbani uacha. Mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa nani? Anaitwa Gabriela Amalia. Gabriela Amalia. Malia. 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 M L Y A. Bwana asifiwe. Kila mtu inua mikono yako juu. Unajua ati mikono yangu siwezi sema ati ni mzuri. Inaweza kuwa mikono mbaya. Sema amen. Tunakemea kila spirit ya mikono ambayo ilishika watoto. Kwa jina la Yesu. Na hao watoto wakakosa kusoma. Kwa jina la Yesu. Ama watoto wakakosa kuendelea. Kwa jina la Yesu. Ama watoto wakakuwa wagonjwa. Wakakuwa na afya mbaya. Yes. Bwana Yesu, nakemea hiyo mapepo. Kwa jina la Yesu. Ninakemea mikono iliyomwaga damu. Kwa jina la Yesu. Mikono ya mapepo, mikono ya magonjwa. Kwa jina la Yesu. Mikono ya usharati, mikono ya wizi, mikono ya ujambazi. Kwa jina la Yesu. Ninavunja hiyo mikono. Katika jina la Yesu. Ninaharibu hiyo damu. Kwa jina la Yesu. Ninaharibu hiyo damu. Kwa jina la na Yesu. kila madhabahu. Kwa jina la na Yesu. kila madhabahu. Kwa jina la ya kina Yesu. mama yao. Kwa jina la ya kina Yesu. nyanya. Kwa jina ya la kina Yesu. shangazi. Yes. Ninakemea leo. Kwa jina la Yesu. Nakemea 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 leo. Kwa jina la Watu wa Yesu. Malia. Kwa jina la Yesu. Nakemea leo. Kwa jina la Kwa Yesu. jina la Yesu. Yes. Nisaidie kukemea. Kwa jina la Kwa Yesu. jina la Yesu. Nakemea Kwa leo. jina la Yesu. Kwa jina la Watu wa Yesu. hasira. Nakemea. Watu wa hasira. Kwa jina la Watu Yesu. wa madawa. Nakemea. Watu wa madawa. Nakemea. Watu wiswa. Kwa jina la Watu wa Yesu. isewa. Nakemea. Watu wa madawa. Nakemea. Watu wa madawa. Nakemea. Watu wa madawa. Kwa jina la Watu wa Yesu. madawa. Kwa jina la Yesu. Oh. Kwa jina Watu la wa Yesu. madawa. Ninakemea. Watu wa madawa. Ninakemea. Watu wa madawa. Kwa jina la Yesu. Gabriela. Kwa jina Watu la wa Yesu. madawa. Ninakemea. Gabriela. Ninakemea. Amalia. Ninakemea. Malia. Kwa jina la Yesu. Madawa. Ninakemea. Hasira. Kwa jina la Yesu. Ubaba. Ninakemea. Ninakemea. Kwa jina la Yesu. Ninakemea. Kwa jina la Yesu. Ninakemea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua juu sana katika jina la Yesu. Nipate mtu mmoja nishikilie mic. In the mighty name of Jesus. Inua juu sana. Inua juu sana kwa jina la Yesu. Inua juu sana kwa jina la Yesu. Inua juu sana kwa jina la Yesu. Baba, takasa hii mikono. Kila mmoja simama kwa miguu yako tu kwa heshima. Baba, takasa hii mikono. Jina Yesu. Baba, takasa hii mikono. Yes. Huyu mtoto awe tofauti sana. Yes. Na watoto wengine kwa hiyo nyumba. Huyu mtoto awe tofauti sana. Yes. Na watoto wengine kwa hiyo nyumba. Yes. Bwana Yesu, huyu mtoto awe tofauti sana. Kwa jina la Hii Yesu. mikono inapomshika, Kwa jina wacha la iwe Yesu. mikono ya baraka. Yes. Asante Mwokozi. Asante. Manake umetenda kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Nipate wimbo. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Baba, huyu Yesu ndio maana mimi. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ndio maana mimi nampa sifa. Amen. No. Sasa kwa sababu baba hayuko, mama ndio utanipa majina ya mtoto. Mpatie microphone. Majina ni Malia Gabriela. Malia Gabriela. Malia Gabriela, how are you? Macho kama ya pusi. Sasa. Mambo. Hii forward ni ya nani? Na mama yako alikuwa kisirani. Kumbe ndio maana. Mama yako Adelaide Hakasa. Na baba yako Derek Wala Shisiali. Ameitika. Ameitika.
Umeitika? Unajua hapa ni wapi? Wamekuleta katika mikono ya kuhani. Na amepumua. Wewe ni watatu wa kuombea kwa hii madhabahu mpya. Ubarikiwe zaidi. Na ninakuombea uende ufanye uhusiano na watu wazuri. Na uwe mtu wa kutoa machozi ya baraka. Maisha yako ibarikiwe. Na uwe kiongozi. Kama wazazi wako wamepitia magumu, uwafanye wapitie mema. Gabriel, nakutakasa. Ninakubatiza. Ninakubatiza. Na mikono iliyokushika hapo awali, hiyo mikono iwe baraka kwa maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Amen. Sema amen ya nguvu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto Gabriela, my father, my God, Malia ako katika madhabahu yako. Katika madhabahu yako Bwana Agape, my father. Bwana Yesu, nimemweka mikononi mwako. Kanisa Bwana limeshuhudia. Huyu mtoto ninamtakasa. Maisha yake Bwana yabarikiwe. Maisha yake yafunguliwe. Ataenda shuleni, atasoma, atatajirika, atainuliwa, atainuliwa. Hakuna magonjwa yatampata. Hakuna mikosi itampata. Hakuna laana itampata. Katika jina la Yesu, Baba ukaonekane. Nakataa watu walioitwa Gabriela, watu walioitwa Malia, watainuka katika maisha yake. Watainuka katika maisha yake. Wataanza kuleta ndoto. Wakaleta ndoto mbaya. Ninavunja kwa jina la Yesu. Shetani toka. Toka. Wewe ni Bwana. Asante Mwokozi. Asante. Manake umetenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, shangwe na vigeregere tuseme amen. Amen. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. O shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe haleluya. Haleluya, shangwe haleluya. O shangwe haleluya, shangwe haleluya. Haleluya, shangwe haleluya. O shangwe haleluya, shangwe haleluya. Haleluya, shangwe haleluya. O shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe haleluya. Haleluya, shangwe haleluya. O ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Na wewe tu mabalozi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninampa kitambulisho chake. Na huyu mtoto Mwokozi atakuwa mtumishi wako. Baba, atatii na atanyenyekea. Atafanya mama yake, atafanya huduma. Wewe ni Mungu mwaminifu. Jina lako litukuzwe. Na kanisa limehudhuria. Kanisa limeushuhudia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Amen. God bless you. Haya, hako na ushuhuda. Simama hapo tuweke ushuhuda. Toa tu ushuhuda, tuambie kwa ukweli. Ilikuwa masaa mangapi na nini ilifanyika? Toa tu ukweli na utuambie cha ukweli, usidanganye. Bwana asifiwe. Nimeanza kuweka hizi vitu nitaweka kwa faili yangu. Wa kwanza niliombea Susan, wa pili nikaombea Christopher, hii ni watatu. Si mwingine apatikane. Toa ushuhuda. Simama hapo toa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Dakika moja. Asifiwe tena. Mimi nimekuja kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Mahali alikonitoa haikuwa rahisi. Ni kwa neema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikumrudishia tu Mungu shukrani. Maana ni neema yake, ni kwa nguvu zake. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa maombi yenu. Bwana asifiwe. Watu hawakulala. Bwana asifiwe. Mpaka nikahisi kumbe ninakaa kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulinena tu jambo lolote kuhusu wakati nilipokuwa Mbale. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Ilifaa niende theater na Mungu naye akatenda miujiza yake. Nilifanyiwa mechanical induction. Ndio nini hiyo sasa? Mechanical ndio vitu gani? Nifundishe. Waliongeza mechanical. Nilifanyiwa mechanical induction. Alikuwa nani, mama ama mwanaume?
Ni ile situation yenye unajifunga. Kwenda kaa chini. Endelea. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Wakati ilifaa niende operation tarehe 6, hiyo tarehe 6 kuna wale wenye roho alinena kwa ajili yao nitajifungua saa 7. Bwana asifiwe. Na lakini sikujifungua hiyo saa 7 ya usiku. Nilikuja nikajifungua saa 6 mchana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, mbarikiwa sana. Ati saa 6 ya mchana. Jua ikiwaka. Kama sai. Mungu akubariki sana. Afadhali mvua ingekuwa inanyesha. Saa 6 ya mchana. Yani I'm trying to imagine. So nisaidie kuimagine. Saa 6 ya mchana. Sasa nimeimagine. Asante. Mungu akubariki sana. Sasa nimeshamaliza kuimagine. God bless you. Pasipo hii mimi si pastor. Bwana asifiwe. Mungu akubariki mama. Sasa ni wakati wa kufanyia Mungu huduma. Ushirika unaenda kwake? Unaenda wapi? Kwa Mtiva. Very good. After kwa Mtiva inaenda kwake. Round hii tumekaa sema hakuna kukataa, tunaenda. Bwana asifiwe. Si Mungu awabariki sana. Si Mungu awatende mema. Shangilia Bwana kwa makofi, sema amen. Kuna mgeni hapa? Kuna mgeni yoyote? Kuna mgeni yoyote? Leo napeleka hiyo ibada. Kuja mzee, kuja toa ushuhuda. Lini tukuja tusalamia. Kama kuna mgeni just come salamia. Sema amen. Hata wale tu mwachie Yesu, hata wale tu mwachie Yesu, hata wale maisha yako yakikulemea, mwachie Bwana Yesu anaweza. Hata wale tu mwachie Yesu, hata wale. Na mke wako akikulemea, mwachie Bwana Yesu hata wale. Hata wale tu mwachie Yesu, hata wale. Watoto wako wakikulemea, mwachie Bwana Yesu hata wale. Hakuna kung'ang'ana tu mwachie Yesu, hata wale. Hallelujah. Wanasemanga men's first. Ladies first. Ladies first. Oh, ladies first. Hata kwa hatari wakiwa wa kwanza. Leo nimeona vitu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Yeye ni mwema, yeye ni mlinzi wangu. Ameniongoza kila wakati. Ameniongoza barabarani, nimefika mahali hapa nikiwa salama. Bwana asifiwe. Tangu Muhame mkitoka pande ile sijawahi kanyaga hapa. Sasa roho yangu imekwanga tu ningekuja last Sunday. Lakini last Sunday ikaonekana ni siku ya fungo la 10 mzaa hizi akaenda kanisani peke yake. Bwana asifiwe. Nika cancel nikasema wacha tu nitaenda next week. Bwana asifiwe. Sasa hii wiki yote nimemwambia tu, nimekuwa tu nikimwambia unajua mimi Sunday siendi kushiriki na nyinyi, nitaenda Mulundu. Kaniambia tu enda. Ndio leo nimejitayarisha, nimefika mahali hapa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ambarikiwe, sina mingi kwa majina ni Neta Zere. Mbarikiwe. Bwana asifiwe. Simama hapa. How do you feel? Unasikiaje nikikuwa karibu na wewe? Nasikia vizuri. Roho anatawala. She's a family friend. Bwana asifiwe.
Mwenye alitupa viti 50 na hema ambayo tumeshirikia kwa muda wote ni huyu. Bwana asifiwe. Na watu ambao wanatoka huko yote kule juu, bwana yake anasimama UMCA. Tunaenda kumpigia kura huko, we are going to change. Mwambie akuja mimi ndio baba. Alete mkono. Mtu aliandika kwa Facebook mkono mtupu afanye nini? Au lambu. Sasa mwambie akuja aone baba, nichukue watu 30, we can go and change the ID, then tuende tupige kura huko kwa jina la Yesu. Na anaenda kupita unless wamuibie. Bwana asifiwe. Sema amen. Huyu dada, acha niwaambie ukweli. Huyu dada alishika mimba na alizaa, yani madaktari walisema atoe. Kwa hiyo fungo la 10 ninaona wewe unatoa 25, unanipigia simu saa 6 usiku nikuje. Sitakuja. Unatoa 200, unanipigia simu saa 8 ya usiku nikuje. Nitakuja saa 2. Ukitoa 1000 hata kabla hujapiga sema amen. Najua mtu ananihitaji, ninakuja. Manake unatoa. Si Mungu awabariki sana. Thank you. Simama hapo tukuombe. Karibu. Asifiwe tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu, amekuwa mlezi mwema. Amenilinda, amenitunza. Ninarudi kumrudishia shukrani kwa maana ameniwezesha kufika mahali hapa kushiriki na nyinyi siku ya leo. Sina mengi. Kwa majina najulikana kama Nanzi Kamona. Mimi si mgeni kwa kanisa la Pastor Paul. Ni hayo tu mbaki. Nanzi, habari. Acha nisimame kwa katikati yao. Kanisa inakosa wanawake, hiyo ni kanisa mjinga. Bwana asifiwe. Nanzi, Mungu akubariki. Umekuja. Umerudi. Sasa unaishi wapi? Bwana asifiwe. Wangapi wanamkumbuka? Karibu sana. Hao ni watu tulipiga nao msalaba sana. Karibu sana mama. Ningekuhagi lakini sasa unajua maneno inaweza haribika hapa. Wacha nisimame tu mbali. Si ndio? Bwana asifiwe. Upendo ni wa kila siku, si kila mtu, kila siku. Karibu sana mama. I salute you in the name of Jesus. Yaani hata hakuna wamama kumkaribia. Nyinyi mnakaje ama mnanuka nini? Shingoro ngonyonyo. Asante. Imetosha. She. Patia huyu. Asante. Thank you Mungu abariki. Hapana GPC. Agape. Shida hii ni siku ya leo. Hata basi wako ndio mjua hapa. Nifanye kazi kwa kwanza. Maiti majani kupiga ja. Ndio kushinda na yeye leo. Ni maiti kwa kushinda yeye. Nyumbani hapa. Sivyo? Shinda yeye hapa leo. Siku ya leo. Kwa kutaka huko na huko. Ili kushinda na pasta. Amen.